na juzi alitangaza kwamba nitasafiri na Sudi. Kazi karibu Salasya. Vijana wako hapa? Vijana mko? Uongozi uko kwa vijana? Mnamwona yeye ni mdogo? Ametoka shule juzi juzi tu na alijitetea na kupata kazi. Kwezi? Tunaona amekuja kanisani. Na yote ambaye anakanyaga, Mungu si Biblia inasema amebarikiwa. Karibu salimiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bas, nikiwa nimesimama hapa, nataka kwanza nishukuru bishop wa kanisa hili kwa kuwa na vision kubwa sana. Wakati mheshimiwa Sudi aliniambia nikuje hapa, sikujua nakuja hapa nitapata watu wengi hapa. Unajua kama wewe ni mtu ambaye Mungu anaweza kukubali ukwenda watu wengi, unapanga ndio baraka, unapanga na grace fulani hapo. Sasa hiyo ni grace ya kuvuta watu kupeleka watu mbinguni. Sasa Mungu akaweza kukusaidia. Mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya. Nimekuja hapa kama nimechelewa kwa sababu tulikuwa na mambo mengi na pia huko Mumiesu na pia mambo kama haya. So nikasema nifike hapa ili ya kwamba pia mimi nikatoe mchango wangu, alafu pia nikapia nikapate baraka ya kanisa hili, sio? So mimi natoka kule Mumiesu Kakamega na mimi niko marafiki wa hapa. Marafiki wangu wakubwa mheshimiwa Oscar Sudi ni rafiki yangu. Yeye ndiye mtu yangu anaweza kueleza mwanadamu kama maneno yangu. Mheshimiwa Odinga anatupangia pale chini chini, sivyo? Ukisikia anafanya kazi mzuri kwa sababu ya viongozi hawa. Na pia najua mheshimiwa pia sako hapa bana vitoku, najua kuna mambo yangu nilimuomba atusaidie ofisi hapa na pale huko nyumbani ya bata atusaidia, na pia atakuja kuwasaidia hapa. Lakini mimi nataka niwaambie kwa baba yuko hapa. Baba ukizaa mtoto unakuanga unapendanga huyo mtoto kabisa. Unakuanga unamuombea asubuhi akwenda mtakani mpaka kwa sawa sawa. Sasa kwa sababu ulishazaa president wenu hapa, nataka muombee akwenda aende akatuongoze sisi wote akatupeleke mbele, sivyo? Na kitu muhimu sana ambayo president amefanya Kenya, na mimi ndio nilikuwa naomba sana, ni kuunganisha Kenya yote, na Kenya yote sasa iko chini yake. Hiyo ndio kitu muhimu sana ambayo amefanya, na tumuombee Mungu aendelee kutuweka pamoja, and I'm 100% sure in the next 2-3 years to come Kenya is going to be bigger and bigger. Otherwise mimi siwezi ongea mengi kupita hapa. Mimi kijana mzuri, si ndio? Sasa mtatoa hapa mchango wangu shilingi 1,100. Asante Salasya. Najua wengi wakimwonanga akifanya vipindi ya vijana unashangaa anakaaje. Yeye ana rai na level yake. Simuona kiongozi. Karibu mheshimiwa Bishop. Huyu kijana ni rafiki yangu sana. Na kuna maneno alikuwa anafanya na nikambadilisha. Sasa nataka muombe. Sio sana sana. Amuombe saa hii. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu unayebadilisha. Tunashukuru kwa mheshimiwa ambaye ameondoka, anataka kuwa baraka kanisani, wale ambao mchungaji amepata gari. Namuombea Mungu kwamba ibada hiyo pia ibarikiwe na wewe. Ndugu yetu amepiga magoti mbele yako. Umemheshimu kupatia kazi ya nchi, na pia umemheshimu hapa kanisani. Alipobadilika, ameelekezwa katika tanuru nzuri katika maisha yake yote. Anadai baraka kutoka kwako, kutoka mwanzo mpaka mwisho, asherekee na kutoa ushuhuda wa wema ya matendo yake. Asante kwa yale yote ambayo umetoa pia kwa ajili ya kazi yako. Jina la Yesu mkombozi wetu tunamwomba. Tupige makofi tunapotayarisha kwenda kazi ya Mungu sehemu nyingine. Bwana akamwezeshe. Aweze kufanya hiyo kazi ambayo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapakwaya nafasi ya wimbo wa pili. Watoto wetu wanapokaribia hapa. Baada ya watoto wetu hawa, tutakuwa na group ambao wana wimbo fupi kutoka Treasure School. Alafu baadaye tuna artist in the house, Sister Masi Mazinga. Hebu makofi ya Masi. Masi atakamilisha sehemu hiyo ili tujiandae kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, karibuni wimbo wa pili.